So today we are continuing with lecture number 5, which is function prototyping. So labda kwanza tujue introduction ya function prototyping. Nasema kwamba hadi sasa umekuwa ukiandika function zako juu ya int main, juu ya main function. Kikawaida tunaandika function yetu juu ya main function. Lakini kwenye program kubwa huwezi kuweka kila kitu juu. Kodi itakuwa kubwa. Kuweka function chini ya main unawezekana, lakini bila kuiambia compiler mapema, kitakachofanyika ni kwamba utapata error. Function name was not declared in this scope. Kwa hiyo prototype ni declaration ya function. Before main function tunafanya declaration, ambayo declaration hiyo ndio tunaita prototype. Hiyo ni kama function ya awali, naiambia compiler kwamba kuna function ambayo tunaenda kuitumia chini huko ya main function. Pando anasema hey, kuna function mbele huko. Unaiambia compiler kwamba hey, kuna function mbele huko ina jina hili na inachukua data hizi. Hiyo usishtuke ukiiona. So prototype ni declaration ya function. Labda tuangalie muundo wa prototype upoje. Nasema kwamba tunakuwa na return type na tutakuwa na function name then parameters. Return type, function name na parameters. So tuangalie example of code ambapo tumetumia prototype. So we have hash include isim using namespace std. Ndio prototype inakaa juu ya main. Kwa tunakuwa na declaration hapa function ambayo tunaita prototype. Mwanzoni tunakuwa na return type ambayo kwa hapa ni integer, then tunakuwa na function name, afu tunafuatiwa na parameter kama tunavyoiona hapa kwamba tunakuwa na return type, function name, tunafuatiwa na parameters. Return type tulisema kwamba inaweza ikawa integers, double, void. So tukishuka chini tunakuwa na main function int main, ambapo tunakuwa na int jibu which is equal to piga hesabu 10,5. Hapa ndipo tunapo call function yetu cout jibu ni then jibu headline return 0. Function definition inakaa chini ya main int piga hesabu int x, int y return x plus y. So kodi hii inakuwa inafanya kazi vipi? Sasa labda tuchambue. Compiler inaenda kusoma mwanzoni kwenye main function, kuja moja kwa moja kwenye main function, then tunakuja kwenye main function int jibu which is equal to piga hesabu then 10,5. This is our arguments, this is our function name, and this is integer, this is name of this number. So tuna call piga hesabu. Kwa vile tayari tushafanya declaration huko juu, tunaenda tu moja kwa moja kwenye mstari wa 29 na kuangalia piga hesabu ndani yake kuna int x and int y. So this is parameter, this is our argument. So tuna put 10 kwenye value of x, then tuna put 5 kwenye value of y. Alafu tunashuka chini kwamba ni return x plus y. Kwa tunachokifanya ni kwamba x sasa ni 10 and y ni 5. So tuna add 10 plus 5 is equal to 15. 15 kwa vile kuna neno return, tunairudisha this result, tunairudisha kwenye main function. Kwa ili jawabu ni kwamba lipo kwenye piga hesabu. Kwa hichi kilichopatikana kinarudishwa, kinaingizwa kwenye jibu, kinakuwa stored kwenye jibu kwa int jibu, ambapo jawabu kwa sasa ni 15. Then tunaendelea kusoma mistari ya main function. Cout jibu ni
then jibu now stored 15, so it will display jibu ni 15. Then we finish with our program with return 0. Program is completed. Kwa cha kufanya hapa ni kwamba lazima ufanye declaration ya function ndio uweze kuitumia function chini ya main function. Unaona kwamba this is main function, this is our function definition. So huwezi kutumia hapa kama hujafanya declaration, ambayo declaration hii ndio tunaita function prototype. So let us compile and run our program. As you see, you have jibu ni 15. So let us check if we are removing this prototype, what will happen? The compiler say that PGSub was not declared in this scope. As we say kwamba ikiwa tujafanya prototype, compiler haiwezi kutambua, inaweza kutambua ikiwa tutafanya declaration. So cha kufanya hapa ili kuondoa ili tatizo error, fanya declaration ambayo tunaita function prototype. This is function prototype. So let us collect a day. I know umepata chochote kuhusu function prototype, declaration ya function ambapo inakuwezesha kutumia function chini ya main function.